Leo ndo ile siku ya ndege mjanja kunasa katika tungu bovu. Siwezi kumuacha ingia alafu aondoke salama. Lazima leo nitimize haja yao. Kidogo nipotee ujue. Nataka ni mda mrefu sana. Karibu. Asante. Nakendeza. Asante. Karibu kia. Nimefurahi sana kwa kuwa umeukubali mwaliko wangu. Sikutegemea kama ungekubali kiwepesi namna hii eti. Najua umefurahia kwa kuwa umenitia machinjioni. Kuwa makini maana kuna ng'ombe huwa anatorokea machinjioni ujue. Umeanza Mona. Nadhani huu ni wakati rasmi wa wewe kujikabidhi mikononi mwangu. Nahitaji kuwa na uhakika kwamba wewe ni mali yangu peke yangu na si mali ya mtu mwingine. Aliyekwambia kuwa tendo la ndoa ni uthibitisho wa upendo ni nani? Na umewala wanawake wangapi hadi sasa na hawajawa mali yako? Hizo utongo ndizo nilizokuambia kuwa sizihitaji kuzisikia tena. Kwa maana hiyo tutaendelea kuishi hivi bila kufanya na tunajiita wapenzi? Hebu kuwa serious Simona. Ninataka eti. Inaonekana una haraka sana ya kulila ili tunda. Yeah. Kama ni hivyo kwa nini usifuate taratibu za uoaji ili uone kesha nalo? Maana hapo sasa ndio nitakuwa mali yako kihalali. Sasa hizi mimi ni kama bidhaa iliyoko dukani. Inahitaji kununuliwa George. Huyu binti ananishinda kwa kila kitu. Akili, uelewa na namna ya kutegua mitego na kumtegea. Naona wazi kuwa kwa leo yeye ni mfugo uliotorokea machinjioni kama alivyosema. Acha kwa leo niwe nimeferi tena na nimtafutie mbinu nyingine kwa wakati mwingine. Ah, okay. Upo sahihi kipenzi. Nadhani hivi karibuni nitafanya utaratibu wa kutoa mahali ili uwe mali yangu kiuhalali. Pia nasikia njaa. Ni vema kama utaniendelesha kula ili leo niweze kuonja mapishi yako. Sawa kipenzi, vikombe vya kupikwa ili nikupikie. Oh, njoo. Jamani, mjua mwanzoni wala maneno ya Mona, hadi leo bado anaishi masikioni mwangu. Nikitembea, nikikaa, nikilala, bado nasikia tu. Ukiona hivyo ujue injili yake ilikuwa ni injili ya kweli. Maana hata mimi tangu ile siku najiona ni mwanamke malaya sana. Ninahitaji kubadilika na kuishi kama Mona Lisa. Maneno yake yanauchoma sana moyo wangu. Kama mie tu ambaye mlinisimulia yaliniingia. Na nyie ambao mliambiwa live lazima wachome zaidi. Hasa ile kauli yake ya kuonesha kuwa tunaonekana si wazee zaidi yake wakati yeye ni mkubwa kwetu. Witness bwana, unazungumzia ile kauli uliyoniambia kwa aliambiwa. Nadhani nimeshajua ni kwa nini kila siku yeye anaonekana mpya. Jamani, nadhani yale maneno ya Mona tuyatumie kama tiba kuzitibia tabia zetu. Tunadondokea ovyo kwenye mitego ya wanaume sokuwa na malengo na sisi. Ni wakati sasa kubadilika kwa ajili ya kujijengea heshima kwa jamii. Kwa maana hiyo Mona Lisa atakuwa ni shujaa ukombozi wa maisha yetu, si ndio? Ndio maana yake. Basi na tubadilike kweli jamani.